İrjans. Hainamru, ucu parise baru wainu. Nabese haraka. Ya itzambaze, ya ibeşe maislamu pia. Rika uja, rimambienu ukaya. Namdo tahadar, wanrutsa wanu. Wabuhir, wanzo wamenye, o silam. Namdo tahadar, mdo faham. Fundi toi, ni wanazoni wahi. Ya fundi woi, ya ujihunda. Haruma, esheisiwa, shama yoti, shama ore. Refundi, ruwanazioni, wanuwa nubukao, wasapotea, walaaniha, wangamia, waroha rumaze rehema za Mwenyezi Mungu, wadungu shetwali. Mbuna nziwa hutubie, warejei, haruma, usilamu. Ngarjotia, ema foto ya hao, ile foto la hefundi, mumwane fundi woi, mumjue, sibahi mjue, nuwanazioni wanu. Ili, mdota hadhari, mtiparo wadunga, mtiparo waishilia, memu wanjia andrekte, so wanala utawe. Narinjie haruma enukto hatu ya mwandu. Yefundi woi, yowunjia harume Facebook ya nziwa zantata domoni. Rema zantata domoni ngojone fundi uo nuwanazioni. Karjamba ureme wende wanjie. Udoishile izu ambao la, ngari kwambia o ili wajue utawe. Utiparu wa ishilia, utiparu wa dunga. Hata ya raja, riwono mwanamshu hatutuo, wende kina ya subilwa. Urohora, upotezewa, hasanguru hafasibuku, yedunga, izwe fundi, yambao, nuwanazioni. Narinjie haruma, enukto hatu, yavili. Yefundi woi, nuwanazioni wahae, nguahe yao haini safasibuku, nguambo ukaya, woo, haujele za ukaya, wakubali ye Qur'ani ya Mwenyezi Mungu bali. Woo, nguadunga we Qur'ani, nguarumia we Qur'ani. Sawa haraya, Yesuna ya mtume. Waharaya ezi hadithi za hekairi wa hezumbe. Mtume Muhammad sallahu alaihi wa sallama. Ya Latif, wakomori narujuhe. Ejazinu karja porozi wona. Rangwa nsura umba tabaha inu komor. Eze nsipia za komor. Rangu maore, nzuwani, mwalinga sija. Omozioni, wangrusu oma fil kitabi wal sunna. De Qur'ani, nane suna ya mtume. Efasiri ya suna, nizo mtume ya hamba, nizo mtume ya fanya. Izi hadithi ni Qur'an. Wawa jamba kaya mwadungao ya Qur'an ibahi. Adha. Na banunga mafundi wa soma. Rahanao. Ule. Rangunzu wani umalinga zijama yoti. Nga mafundi wa soma. Universite. Waluna doktora. Wajuawe dini. No kwa japaro hamba nrungo jazinu. Subhanallah. Na wanu wanuwa kao kwa jasoma tamrahinu. Wanu wanuwa kao kwa jahibira universite. Kwa tina maarifa. Qur'ani kwa jahifadhi. Loto kaya usubuti. Shetwani nguwa subiyo. Kuwa hadayo. Warege aya Qur'ani. Wameheli wanzao. Watafsiri heli wanzao. Warogozwa ni mafundi hata. Kwa tuishi jebimana. Shetwani asa wa hadaya. Hawarohora. Rika hujari meze haraka. Ridiriki. Wanasu hatu ni mazazi. Ridiriki wanuwa kao kwa tina maarifa nguwa uhambwani. Ili watijuaminizi wambao waliho ngasumo Qur'ani. Watukufu, adha, na rijuwezi mafundi, riwanye, shei jihadi, mdo wakati, wawana, ijihadi. Narinjie enukto hatu, yararo. Ngarenda utusuma, dusuma. Wanu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ze umma zabira pia, haini kaumu Mwenyezi Mungu, haka wabesha ya mtume. Mtume pia, mtume Isa, mtume Yusufu. Ili ya mtume wola, ya jia rongo ze umma wahe, ya waele zuzu Mwenyezi Mungu ya hamba, hata ya wafushu mwa jahannama. Ya wawo rangu wa haraizu mtume ya hamba, ezi hadiza mtume, ya wata mtume mwa haraya. Naamu, narikema kleri, wa haraizu mtume ya hamba, ya wata mtume kwa jamkubali. Kena ukiri, wa haraizu mtume ya hamba, wambiwa kubali mtume. Wa unafiki uziro, radhimari kema kleri, mkema kleri. Kamupoteya, mpoteye, sa mtangamize wangu, wa babi. Wamba wadungawe ya Qur'ani bagi. Na ya wasi wako mwerejua haruma suna. Yenge ijukiri, mruya mbe katikubali Mwenyezi Mungu baine anwa. Na we mruola katuswali, katufungatumu, wedo haruma ugangi, haruma ngoma za majini, hanji haruma shiriki. Ya wazo nrabu, ya kubali Mwenyezi Mungu, ya udunga izo Mwenyezi Mungu ya hamba. Haya, ya mruya mbe kubali mzadzahi ya mzaya. Mzadzahu ya huzaya, ekao mkubali, nganzo mrongo zenro, umnike adabu, ukane mastehi. Eka ndi hatango fanyo hazi, wangali mzadzahu. Yondo wakati wakubali mzadzahu, mrongo, mruka kubali, ehanwa. Nganzo ukubali, tibahi upratike, tibahi uamini. Yako njini, deja nga mambao nrago, deja mjana ushi, ili mwapotia mpoteze wangu, karjambani nafasi. Narinjie harume nukuto hatu, yani. Narende harume Qur'ani wakao,
yude Qur'ani vokao idubisiwa ekairiwa heziumbe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wate Qur'ani mtume mane Qur'ani Mwenyezi Mungu haidubisa mtume hajaka ulisomesa mwenye kama bondrabo narende harume Qur'ani rende rasomeze aya ili riwasheleze onro wahutubie wanje imani watawe shetwani yati wahadaye yati warohore bejazinu karjaporu ziwona harume Qur'ani narende harume aya mwando Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala jalla jalalu ngurambiyo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim ya ayuha alladhina amanu aminu billahi wa rasuli Allahu akbar harume Qur'ani mahala huinji Mwenyezi Mungu hamba namni amini tibahim amini nizo mtumia juhamba ya ayuha alladhina amanu henyi muamini Mwenyezi Mungu ha imani ya kweli mswaliyo mfungo tumu aminu billahi na muamini Mwenyezi Mungu haina ndongo Mwenyezi Mungu ya juhamba harume Qur'ani mzi amini wa rasuli muamini nizo mtume ya juhamba Allahu akbar bimana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ngujo kama mtume haina rongo juhamba izo rongo za khere mtume ekaba tabiambi mtume ekaba uchafu mtume ekalapiza mtume weikataka ujarangamize we Mwenyezi Mungu ambeha ili ajiarivukishe no mwa jahannam bahe Mwenyezi Mungu mbokaya aminu billahi wa rasuli nami amin Mwenyezi Mungu tibahi amin na mtume haina rongo mtume juhamba karuma hadith namzi amini haruma kuwa na muamini mja muharaya ya wadeja unafiki wa mambo ila Qur'ani maidunga kama mja amini izungi zwa ruma Qur'ani yote hadithi mungu hambari muamini ni amini mtume yeye na mdunge za mtume hambari muhadithi mja muharaya subhanallah na rede haruma aya vili tena Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ngurambo kaya ya ayuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu Rasul wala tubtilu a'malakum ya ayuhalladhina amanu henyi muamini Mwenyezi Mungu atiu Allah na mtwei Mwenyezi Mungu haina rongo Mwenyezi Mungu ya hamba mzikubali iza haramu iza halali wa atiu Rasul mtwei na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haina rongo mtume tu hamba haramu halali mkubali mdunga wala tubtilu a'malakum wala tubtilu a'malakum msidomenya izi amali mwafanya yahudi jesi ayazinu kamtuzurumia naridunge mtume haina rongo juhamba Allahu akbar wewe Mwenyezi Mungu hambeha yajiari vukishe yajiari somese haya narende usoni tena Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu harume aya yenu akaugea benu wendo yarajisendo yaonese ukanaridunge mtume na rongo juhamba ya ayuhalladhina amanu atiu Allah wa rasulahu wa la tawallu anhum wa antum tasma'un Allahu akbar ya ayyuhalladhina amanu yani mu'minu Mwenyezi Mungu atiu Allah wa rasulahu namtume Mwenyezi Mungu tena wa rasulahu namtume haina rongo ya tuamba mtume wala tawallu anhum shamsi bejingo msibe mingo msibe dingo haina rongo mtume juhamba wa antum tasma'un na ninga mwishiao Qur'ani waisomao nga mwishiao ha kamtume bar muhadithi nga mwishiao kamtukubali nga mbao dingo yahudisha nyinyi ngamrumi yao unafiki msive mtume jiwa haina rongo juhamba mgune wangu nguha saha juwa kamtume weyumrume ya mbeha ya chafu kishe wangu kanaporanga ndrago kanaporanga mize wangu Allahu akbar Allahumma salli ala Muhammad narende tena hunu Mwenyezi Mungu tena ngujwa onesa ukaya yumrujwa ntoini Mwenyezi Mungu na mtume wonde mru yafuzu Allahu akbar inde Qur'ani mwisomao mwamba mwidungu mwamba hili ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يجوتوي Mwenyezi Mungu izo ya hamba na mtume wode mruyafuzu sibai hafuzu ulibwavu hafuzu mafuna menji ifasirike mruo hafuzu wode utwenda mbevoni Allahu akbar imrujotoy Mwenyezi Mungu na mtume wode utwenda mbevoni na vonga nzu amini pia remitume pia retwa kiyama le malaika ni haini mba hindu Mwenyezi Mungu yaumba ya hamba rikubali ucha uharaya mtume yawe ayinu kamjaiwana yawe ayinu mwihansi bahi la lazima remwambieni mwishele mje imani narende remwambieni tena kama no wanruanu ngwa jihada yao subhanallah wanruanu mruka tujwa iwaliyo hata Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu harambi ya tena harume Qur'ani
inna Allaha ve melaikatehu yusalluna alen nebi. Ya eyyuhallezine amanu sallu aleyhi ve sallimu taslima. Yani Mwenyezi Mungu, hata Mwenyezi Mungu yariumba ambaye uswalia mtume, ni malaika pia uswalia mtume, wakubali mtume. Ya eyyuhallezine amanu, enyi mwaamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ikainu imani yako ili sallu alayhi wa sallimu taslima. Na mdoswali ya mtume na humsifu na humfumbua Allahu akbar jalla jalalu. Ya husanga rambo kanyinyi wa nrubakao nga mrumi yao mudhabdhabina. Mungu haramba rumi Qur'an ukaya nga wa nrubakao mudhabdhabina baina thalika la ilaha ulai wala ilaha ulai. Nga wa nrubakao idini wa ubihanya. Dawanu wa bihanyao, zinu wa kubali, zinu wa haraya, zinu wa remao, wate inyori, wade mtume. Ya latif, baina hao, mruka jihwaniu, subhanallah. Baina thalika la ilaha ulai, wala ilaha ulai. Kwa thihula, no kwa thihunu. Kwa thula muangale makafiri hazima, rawajua, haunde mashi ya wajibinua, hauangale maislamu. Ngwa uhula, ngwa uhunu, ngwa ugoshi, ngwa udurati. Subhanallah, subhanallah. Na huu Mwenyezi Mungu haramba tina harumi Qur'ani. Ukaya. Wa minan nasi man yakulu amanna billahi wa bil yawmi l-akhir. Wa ma hum bilu'minin yukhadi'una allaha wal latina amanu. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yushi'urun. Allahu akbar. Wa minan nasi. Gabu wanruwaka wandamu. Wodo jipresat wodo hamba man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir siri aminin swa kiyama ri amin na Mwenyezi Mungu sima islamu msiripoteze ndo wandu wanu hanallah ndo wandu wapehu ndo wandu wapoteya wangamia subhanallah wa ma hum bimu'minin no wandu wao wa utsi kwa dzima nani maislamu ngunde wa Mungu wajuo wansi kwa dzima nani maislamu wandu wanu wanu wandu wanzu wa takaski wanzu wa hadai wangu. Allah akbar. Yukhadi'una Allah walladhina amanu. Wodu hata ya Mwenyezi Mungu ni maislamu. Wanusi maislamu mtiripoteze. Wama yahda'una illa anfusahum. Na huo nguwa tinguji hada zero zahao. Wangu wadhaniuka nguwa hadu Mwenyezi Mungu. Na huo nguwa tingu hadaya zero zahao. Subhanallah. Na huo wanruwanu sawa nuwa disubuhiri. Mungu hadisu wa baini, wanuwa wajua ili, wanahatu, ni wanasuhatu, ni mazaze, wawatawe, na singa rumi zao. Haina fundi tu mwona, mungu niko wanuwa nuhaki, karja mba nafasi. Karja mba nafasi, ya jazinu karja poruzi wana komori, karja poruzi shia, sasi sangari ziwonao. Na singa ribesho marahaba, na singa ribesho marahaba, wanuwa kango waniliao ikumbayini. Mtume Muhammad, sallallahu alayhi wa sallama, hajangu rajarambi harumu hadith. Hadith ya mtume sahihi. Mwambukaya, faman rahiba an sunnati, falaisa minni. Allahu akbar. Faman rahiba an sunnati, falaisa minni. Ya mnubukao, ya jitowa harumu ya sunna yangu mimtume, wakati wazima nami mimtume, wakati wazima nema islam. Faman rahiba, ya mnubukao hajitowa, an sunnati harumu isuna ya mtume. Isuna ya mtume ndio ukubali zo mtume ya hamba nizo mtume yafanya. Imru ya hara zo mtume ya hamba nizo yafanya. Falaisa minni wakati wazima na mtume. Allahu akbar. Singa dunga mtume zo ya hamba wendio Mwenyezi Mungu yampe yambeha inde mrume ya hatu ngarto dunga mtume ngarto dunga fil kitabi wal sunna. Allahu akbar. Nasi haukaza kifu ngari shukuri yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waribeshe mwanyasi woi jeunesse de l'islam au Comore ribeshe marahaba tibahi rimte courage izo yafanyao imwanyasi woi jeunesse de l'islam au Comore nyumdunga embwana inu hayandi samaha na maha dezane yekalemewa zabarindi woi mwanyasi bukao shababi asomo. Mwenyezi Mungu hamnika ilmu, hamnika maarifa, hasomo universite, siba itena ngusomo, ngukritike dini ha maarifa. Allahu akbar. Ye dini, ekambo kritike, haungoremo na wake prevu na dalilu. Yeye, yu wakorishe, yu utowaze prevu, hata yu hanze heli wasomao, ili yavukishe waloha mwani watuna maarifa, watijuangamia. Yonde dawa yafanyao, ufanyo jihadi, ya wanilo usilamu. Chaka tufanya haruhombi, hau jalu, hau yenga wangu. La, rangu hale si humdunga.
yekadi yekalapiza yuonesa ehaq yabosingari mtau courage riveshi marhaba ka courage utizie ni haina mrudu ambao uzie ukati kwa dzima ne kaili wa hezumbe mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ukajadunga isma ya mtume la rogo jazinu karna ujauzia mane karizia yavuri wanika mvu ngwajwanga mizo wajinga wanu haina mrudu ya somo na maarifa ngwelewa kana wapotewa wapotea au wanasoha watu emadzati au aluhambwani nguna barik jeunesse de l'islam au comore haukaza kifu na lisome dua Mwenyezi Mungu yarinike msomema Mwenyezi Mungu imadambi rafanya pia yariswamihi Mwenyezi Mungu ajailie hizo roho za hatu za ndu silamu haukweli wasina unafiki wasina urema na rutowe dua Allahumma rzuqna husnun khatima ya Allah اللهم ارزقنا توبة نصوحا قبل الموت يا الله اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا الله وبرحمتك يا أرحم الراحمين.